Thank you.
kwenye kichwa chetu. Mpenzi Bwana Yesu Kristo, tunakumbuka kazi yako ya Kalvari. Tunaambiwa kwamba kuna kazi iliyofanyika duniani kote Kalvari, tulikombolewa, tulilipa deni. Asante Bwana, asante kwa damu hiyo, asante kwa kutukumbuka, asante kwa kutuona, asante kwa kutuchagua kimbele. Oh, Kalvari, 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 kuna milima tungeweza kujivunia, kuna mlima wa Horebu, kuna Karmeli, lakini Kalvari ndio mlima pekee ambao umepita milima yote. Mimi ndiwe Baba kwa kutukomboa hivyo, mimi ndiwe kutujua, mimi ndiwe Yesu. Tuna mambo mengi ya kuweza kushukuru, tuna mambo mengi ya kuweza kusifia, tuna mambo mengi ya kuweza kujua, tuna mambo mengi ya kuweza kuambia Baba. Hata kutudhihirisha wakati huu ni jambo la kushukuru. Asante Mwokozi, asante kwa ibada hii, asante kwa yote umetutendea, asante kwa kutukusanya, asante kwa yote umetutendea Bwana. Tumekualika mahali hapa, karibu Bwana, njoo Yesu Kristo. Tumekabili katika jina la Yesu Kristo, katika wela hii, katika mlima huu tumeukabili asubuhi ya leo. Ujionekane, ubariki nyimbo, ubariki waumbaji, Mungu wa madirisha ya mbingu. Bwana Mkakono kweni we wajabu, Mkakono we kutushughulikia, mpake mafuta mwimbishaji na mtu wa neno, kampake mafuta, yote yafanyike chini ya damu ya Yesu Kristo, tukiomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom. Bwana Yesu na abariki kwa wingi. Karibu nyumbani mwa Bwana.